Katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu Kigoma, familia hizi za wakimbizi zinafurahia kitu ambacho wengi wanakiona cha kawaida kabisa na hawakitilii maanani, vyeti vya kuzaliwa. Miongoni mwa waliokabidhiwa vyeti hivyo na Kamishna Mkuu wa wakimbizi Filippo Grandi wakati wa ziara yake Kigoma ni Evangelini, mkimbizi kutoka Burundi, ambaye anasema: "Kandi hizo vyeti vishobora kuku. Nyaraka hizi zitanisaidia kuonyesha wapi watoto wangu walipozaliwa na pia zitawasaidia kupata msaada. Wakati wa ziara yake kambini hapo, Grandi na wazazi hao wamekaribisha hatua hiyo ya Tanzania ya kuwasaidia kupata nyaraka muhimu ili waweze kupata huduma za msingi nchini humo na siku moja watakaporejea nyumbani. Angelini anasema hadi sasa: "Tayari nimeshapokea vyeti viwili vya kuzaliwa vya watoto wangu na nasubiri cha mtoto wa tatu." Kwa upande wake, Grandi amesisitiza kuwa kwa watoto wanaozaliwa ukimbizini, kutokuwa na cheti cha kuzaliwa kunaweza kuwatumbukiza katika janga la kutokuwa na utaifa wakikua. Pia katika hali ya kusafirishwa, hiki ni kitu kimoja muhimu. Ni muhimu sana wao kurejea nyumbani na kuwa na kitu kinachothibitisha utambulisho wao. Tanzania imekuwa inakaribisha na kukarimu wakimbizi kwa miongo mingi na hivi sasa inahifadhi zaidi ya wakimbizi na waomba hifadhi 240,000, wengi wakiwa ni kutoka Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. UNHCR inasema hali ya utulivu ikianza kurejea taratibu nchini Burundi, baadhi ya wakimbizi wanaanza kurejea nyumbani, lakini ni muhimu wajihisi salama wanapofanya hivyo na wanahitaji msaada wa kujenga upya maisha yao. Grandi anasema: "Tangu mwaka 2017, maelfu ya Warundi wameamua kuchagua kurejea nyumbani kwa hiari. Changamoto zilizoko nyumbani kwa wale ambao bado hawajaamua kuchagua kurejea mara nyingi zinahusiana na sababu za kiuchumi, ukosefu wa ajira, ukosefu wa ardhi na changamoto zingine za aina hii, na kwa kuongezea masuala ya kiusalama. Lakini naamini kwamba ukipatikana rasilimali zaidi nchini Burundi, watu wengi zaidi watafanya chaguo hili muhimu." Grandi ameongeza kuwa na kwa wanaochagua kusalia Tanzania, wanaendelea kupokea msaada wa kuboresha maisha yao, lakini ufadhili wa kibinadamu umefadhiliwa kwa kiasi kidogo sana. "In general, lack of resources is a very..." Kwa ujumla, ukosefu wa rasilimali ni changamoto kubwa katika ukanda huu. Changamoto ya hali ya wakimbizi wa Burundi ndio iliyoungwa mkono kidogo zaidi duniani, na leo nimeshuhudia mwenyewe jinsi gani watu wanauhitaji katika mahitaji ya msingi kabisa. Hivyo kuna ari katika upande wa serikali na kuna fursa ya kufanya mambo mazuri. Moja ya mambo hayo ni mafunzo ya ujasiriamali kama kilimo cha mboga mboga ambayo UNHCR inasema yanaweza kubadili maisha. Louise amejifunza kulima aina mbalimbali za mboga za majani kwa ajili ya familia yake. "Nilipomaliza kusoma kilimo hicho, ilibidi na mimi nianze kulima bustani za mboga mboga. Kabla sijalima hizo mboga mboga, watoto wangu walikuwa wanaumwa mara kwa mara juu ya kukosa yani vitamini au virutubisho vingine ambavyo vinatokana na mboga mboga. Watoto walipoanza kula hizo mboga mboga, hali ilibadilika." Mafunzo haya kwa mujibu wa UNHCR ni kwa ajili ya wakimbizi na wenyeji wa Tanzania, na kwa msaada zaidi jamii zote za wakimbizi na wenyeji zitapata ujuzi kwa pamoja. Na Grandi amekumbusha kuwa funding is not only for refugees but also and importantly, ufadhili sio tu kwa ajili ya wakimbizi lakini pia na muhimu zaidi na kwa jamii zinazowahifadhi, ambazo mara nyingi zinakabiliwa na changamoto hizo hizo za ukosefu wa rasilimali na ukosefu wa huduma. Hivyo nimeridhika kwamba nyingi ya shughuli nilizotembelea, ziwe za sekta ya afya au za sekta ya mafunzo, zinawafaidisha sio tu kwa wakimbizi wa Burundi na Kongo lakini pia raia wa Tanzania. Hii ni muhimu sana na tuna deni kwao kwa kuwa wahifadhi wakarimu kwa miongo mingi, na nadhani ni uwekezaji mzuri kwa maendeleo ya kikanda ambayo hatima yake natumai yatakuwa mbadala wa migogoro. Hopefully will substitute conflict.